Shambulio jingine limetokea kusini mwa Kenya karibu na mpaka wa Somalia na kuwaua kiasi ya watu 9. Eneo hilo katika kaunti ya Lamu limeshuhudia mashambulizi kadhaa yanayoaminiwa kufanywa na kundi la Al-Shabaab kutoka Somalia. Kundi hilo pia limeshambulia majeshi ya Kenya yenye vituo vyao katika eneo hilo linalofanya kazi katika jeshi la Umoja wa Afrika.